Virusi vipya vinavyoitwa corona vinasababisha ugonjwa unaoitwa COVID-19. Ni rahisi kupata virusi vya corona na vinaenea duniani kote. COVID-19 inaweza kuwa kali na kuathiri upumuaji. Inaweza kusababisha maambukizi makali ya mapafu. Ni muhimu kujilinda, linda familia yako, linda jamii yako. COVID-19 inaenea kwa urahisi ndio sababu sote tunahitaji kujilinda na kukomesha kuenea kwake. Hii hapa unayofaa kufanya. Kaa umbali wa mita 1 hadi 2 kwa watu wengine. Hiyo ni angalau urefu wa mikono miwili. Salimiana bila kugusana. Na mikono yako kila mara kwa sabuni na maji kwa zaidi ya sekunde 20. Au tumia kieuzi kilichotengenezwa na kileo. Kohoa au piga chafya ndani ya kiwiko chako, sio mikononi. Ukitumia tishu, itupe mara moja kwenye pipa la taka au unawe mikono yako. Epuka kugusa uso wako. Vaa barakoa au kitambaa kufunika pua na mdomo wako ukishauriwa na mamlaka ya afya katika nchi yako. Ukimtunza mtu ambaye ana COVID-19, ni bora kutumia vifaa vya kujikinga au PPE kuzuia maambukizi. Hii inaweza kujumuisha barakoa, kinga ya macho kama miwani na glavu za kimatibabu. Ingawa katika hali nyingi, kukaa umbali wa mita 1 hadi 2 na mtu mgonjwa kunaweza kukusaidia kuwa salama. Ni muhimu kunawa mikono yako kwa sabuni na maji au kutumia kieuzi kilichotengenezwa kwa kileo kabla na baada ya kumtunza mtu mwingine. Kaa salama, leta utofauti.